Underground Hype Cyphers, DJ C-Freddy, Naysul in the building, Tune Mzuka, Kibera number 9. Round two, I'll see you. Yeah. High on the highest key, feature loophole, pain in a feature, not the dent, not the shoes on. Tukitegemea promotions na ma coupon, fujo, wana neutralize situations na ma boom bomb. Kila sehem, carefully select the kind of candidates they want to elect. So unajua vile kuna kuaga, unajabu kuleta change, buda boss una madagwa. Unabonga kitu na make sense, unakanyagwa. Focus, not necessarily to the things that are not important. Hoja yako kuu ni kunona, cheki, that's why we do what we do, tujieducate ndo tupate hiyo clue. Tuheshimu heshima, vumbi na mila for the leaders, yetu ni kuhiba. That's why we do what we do, Buddha. That's why we do what we do. Au siyo, mojambili, yeah. Hivyo ndo mina do, kuliza kenye na do, mina do hivi. High on the highest key, part 2, to make come through. Tuko kwa mic, ndani ya booth, au siyo. Cheki madam sapa, tuko na makamera ile side ingine jo tunajibamba. Siu freestyle manze, siu feel vibe manze, siu come through, kat nataka ku feel fine manze. Au siyo, venye siu kuwa, venye siu dua, mbuda boss naitwa nanua. Jina pili pia ni Naysul, kuna venye miku wanga bishop, wase wananijuanga hivyo tangu school. Zile enzi zetu, zile enzi walikuwa na kamu waki era, waki rectify hizo era. I mean, sini ya kina Moi na kina Jomo, tukiuza hizi mashamba ndani ya jela. God damn it, feel hii hewa, we feel hii hewa. Ni tune zuka, tune buka, uneza kuja buda boss uneza nkumbuka. Yes, yes, yo, 1, 2, moja mbili, paka church, buda boss, what's the truth? Yeah, even though see you feel, kautaki kuchana nywele buda boss funga rasta, kautaki kujibamba buda boss funga kaka. Yes, you kuanga hivi buda boss sin my pasta. I mean god damn it sin my baba. Yes, I mean yes pia sin my pasta. Juu si ukula isa daka. Ah, figa drums kauna taku feel venye si ukuanga at night. Nikona demo wako na mshtua, nikona maninja wako na waua. Yo, nilikuambia mine ito ananua. Inchi mzuka buda boss, we out. Yeah. Underground Hype Cyphers, Naysul in the building, Tune Mzuka representing Kibera.